sasa hivi tunazungumzia mada inayosema mipango ya mwaka mpya au miaka mipya au mwaka mpya. Right, mipango ya mwaka mpya au kwa zungu anasema new year resolution. Yes. Binadamu kila mwaka unapofikaribia mwisho wa mwaka ni wakati wa kutafakari mwaka wako uliopita, kufanya kama ukaguzi, kufanya audit, na unapoingia mwaka mpya unaweka mipango, ratiba zako kwamba okay, mwaka jana nilikuwa na madeni sana, mwaka huu bwana nitajitahidi sana madeni. Mwaka jana nilikuwa na malengo ya kufanya kitu hiki, sasa mwaka huu nifanye na malengo haya. Kwa hiyo tukasema tuongee na Watanzania tujue mwaka huu wamejipanga vipi, kuna kitu wanataka kubadilisha, wana wamepanga kufanya kitu gani, malengo gani wamekomba mwaka huu. 2012 nataka kitu hichi. Tutaongea tu na Tanzania kidogo, na wewe nyumbani ukiwa unatafakari, labda uko na ndugu zako, kuna mke wako, mjadili ili swala ili daladala na nyie tuweze kupanga vizuri na kuanza mwaka kwa mpangilio. Kama serikali nayo sio na mpango, kila mwaka na budget na strategy. Kama mwaka huu mpango mkubwa kuwajengea mahema watu huko mabwani. Baada ya tatizo. Hiyo si mada ya kwanza. Si ndio mpango wao mwaka huu? Sawa. Mama, mpango wako wa mwaka huu ni kitu gani? Unatathmini vipi? Umepanga vitu gani viwili vitatu tu? Nijitahidi sana kupambana na hii hali ya maisha. Kwa kujibajeti zaidi. Kubana hela zaidi. Eh. Sababu kwa mfano mimi nifanya kazi. Mimi ni mwalimu. Mshahara utoshi. Unajua. Lakini inabidi nipunguze vitu ambavyo nilikuwa naona ambavyo si vya nani sana kwamba lazima. Yaani tuseme sio vya lazima sana. Nimepangia kwamba nizidi kujielimisha katika masuala ya maisha. Naona niangalie kwamba maisha yanaendea vipi na tufanye vipi, nifanye vipi. Inabidi niwe katika standard wa kupita mwaka uliopita, yani mwaka jana. Moyoni mwangu nina ndoto tangu utotoni mwangu kwamba napenda kuzitimiza. Sasa ningependa zaidi kuzitimiza mwaka huu kwa sababu. Ndoto gani mbili tatu? Ah, mimi ndoto yangu naimba, mimi mwana muziki. Tangu utoto wako? Na kwa hiyo tangu unaendelea kukua mpaka leo bado hujatimiza? Bado sijatimiza, bado naimba kwa sababu muda mwingi nilikuwepo shule. Kwa umeshajua studio gani unaenda, umeshaandika mashairi, umeshapa mashairi ninayo. Mwanangu unaanza kanipa vina viwili vitatu? Kama kawaida. Hebu nipe kidogo. Hapo. Sasa mimi nafanya zote, labda nipigie randi au hip hop. Yoyote unayoona iko fit. Kama safari, safari gani? Mbona mpenzi we haurudi? Na hewani upatikani, nashindwa kusema nifanye nini. Kama safari, safari gani? Mbona mpenzi we haurudi? Hata hewani upatikani. Yapo inatosha. Safi. Mambo ya mapenzi, vijana wengi wakitunga nyimbo tu mpenzi huyu. Ndio analipa. Brother, wewe je? Da, yani mimi najipangilia mwenyewe maisha. Kutokana na siku za nyuma nilipotoka huko, maisha yangu yalikuwa tight kidogo yani. Kwa hiyo sasa hivi inabidi nitulie, baadhi ya vitu fulani punguza na nini ili niweze kwenda sawa. Kama vitu gani viwili? Yaani kitu cha kwanza kabisa, japokuwa mlo wangu mdogo, yani nilikuwa napenda sana mimi na mimi na kidogo vilevi nilikuwa natumia sana, lakini sasa hivi tangu mwaka jana mwezi wa 8 sijagusa kabisa, na kidogo kimaisha yani nimeanuka kiasi fulani. Umepunguza au umeacha? Nimeacha kabisa. Vizuri. Kwa upande wangu na mimi pia nina mipango yangu. Na watoto na mwaka huu wameanza darasa la kwanza. Kwa hiyo niko katika, yaani mipango yangu mimi ni kujitahidi, yaani kuwa nao karibu, nione kwamba wana maendeleo mazuri shuleni, au sio? Ndio mipango yangu. Mingine ipo mingi, lakini kwa karibu ambayo iko karibu karibu ni hiyo. Na tumeshafika nusu. Sasa kama ni mechi tuko nusu. Sasa niulize, mipango inabidi iandikwe ili itimie au ni kuisema tu kwenye daladala itimie, au tufanyaje ili kweli itimie? Mtu anasema mimi nataka kuacha pombe, lakini utaendelea na rafiki zako wengine bado wanakunywa. Kama utakuwa una uwezo kuandika vile ambavyo wanaishi wenzetu walosoma, sio wengine tumeshishi hapa karibu ni karibu. Ni vizuri zaidi kwa sababu kwanza utakuwa mwenyewe unajua kabisa kama kipato changu kiko hivi na hivi na hivi, maana mpaka unafikia tu kuandika wewe unajua hadi yani kwamba kwenye diary wale labda vitu kama hivyo. Ni vizuri zaidi, lakini hata kama hujafikia huko unaweza kuitunga tu kichwani mwako mwenyewe, pengine hapo kumwambia mtu wako karibu, mke wako na nana, bana mimi mwaka huu Mwenyezi Mungu akinijalia nataka nifanye hiki na hiki na hiki. Na ukiwa na malengo mazuri bila hata kuandika unaweza ukafanikiwa. Tushishe watu afu mada endelee. Tumerudi, watu wameshuka na mada inaendelea. Tunachojadili ni mipango ya mwaka mpya na jinsi ya kutimiza. Tunauliza Watanzania mipango yao, mpanga nini mwaka huu na jinsi gani ya kuhakikisha kwamba inatimia kabla mwaka 2012 kuisha. Mimi mipango yangu kufuatilia kauli ya kilimo kwanza. Mimi ni mfanya biashara lakini pia ni mkulima, na nalima mpunga pia na kulimia mikorosho na kulima mihogo. Ila kwa ombi langu, naomba serikali ituwezeshe kutufikishia mbolea katika muda mwafaka ikiwa na salfa, ili tupa
wapate kujikwamua kimaisha, hasa si wakulima. Target yangu mwaka uliopita ilikuwa kuhamia kwenye kibanda changu au police post, maana kwa Tanzania wa kawaida hatunaga ya nyumba, sisi ni police post. Nimefanikiwa kwa hilo, na sasa hivi malengo yangu makubwa nafikiri kabla ya mwezi wa 3 nitakuwa nimeonana na mheshimiwa Ngereja wali assist mambo ya umeme kidogo. Bariki sana. Alafu usia kwa Watanzania wenzangu. Yaani kama ni timu ya mpira, basi sisi timu yetu wananchi haina refarii. Kwa hiyo kila mtu apambane akijua kwamba hatuna refarii. Ah, Blaza Zembwela anasema ukiendesha basikeli ya kunyonga unatakiwa utumie nguvu tu, unyonge zaidi ndio utafika haraka. Kwa hiyo kila Mtanzania ajitahidi kukaza, anyonge afike haraka. Wakati wa kucheka na kuona kona bibi kiroboti imefika. Kuna nini leo kwenye mwaka huu mpya kwenye kona bibi? Hii kutakuwa batosh. Dala dala nana mokaise. Nafikiri bado sijajipanga kwanza kulingana na hali ya hewa. Na watoto nasomesha, ndio mawazo yameni, hata hela yenyewe imeenda kweli kwenye sekondari. Kwa hiyo ulikuwa huna malengo, yani ulikuwa unapeleka tu. Malengo ya mwaka huu sina. Nilikuwa sina, sijapangilia mpaka nimalize kutoa watoto wangu. Wakisha ingia shuleni wote ndio nianze kupanga mwezi wa 3. Hata kwa sasa hivi daladala inakuelekeza kwamba unatakiwa uwe na malengo. Bado utakuwa bado unajisahau mwezi wa 3 kwanza. Unajua akili inapovurugika lazima malengo yapotee kwanza. Mpaka ukamilishe moja ndio uanze kupanga malengo.